Na habari ndugu zangu, karibu katika channel yangu ambayo inaitwa ni Mega Technology Team. Na katika video hii tutapenda kuanza kufundishana mafunzo ya Microsoft Office Excel, na presenter wako ni mimi Khalfan Mohamed. Kwanza kabisa inatakiwa tuangalie ni nini maana ya Microsoft Office Excel, na baada ya kutambua maana, baadaye tutaendelea kuona ni nini zaidi kimo ndani ya Microsoft Excel. Kwanza kabisa tuangalie ni nini maana ya Microsoft Office Excel. Katika maneno ya Kiswahili tunasema Microsoft Excel ni la jedwali la kompyuta ambalo linaweza kutumika kuhifadhi na kuchambua idadi kubwa ya data. Kwa mfano, unaweza kuwa na wafanyakazi ambao ni wengi, au wewe unamiliki biashara yako, na katika biashara yako unakuwa na wateja wengi. Kwa siku unapata wateja 100. Na kila mteja anakuja, kuna huyu mteja atanunua kitu fulani, hatahitaji chenji, kuna mtu atakuja kukopa. Kwa ili uweze kufanya management hizo data zote, ukifahamu concept ya Excel vizuri, unaweza kutengeneza template ambayo inaweza kusaidia kuchanganua data zako ambazo zinakuwa ni kubwa hata kama ni ndogo, ili kurahisisha muda na mambo mengine. Ama tu katika maneno ya Kiingereza tunasema Microsoft Excel is a computer spreadsheet program that can be used to store and analyze large quantities of data. Hiyo tu ni katika maneno ya Kiingereza. Tuangalie ni nini umuhimu wa Microsoft Office Excel, ama ya nini tusome Microsoft Excel. Je, inatusaidia nini katika maisha yetu? Kwanza kabisa, Microsoft Excel inasaidia katika swala zima la ajira. Ukisoma na ukaitambua Excel kikamilifu, unaweza kujipatia ujira katika vitu vya kawaida. Kwa mfano, kwa sasa kuna makampuni ambayo wanatumia Microsoft Office Excel kama application ambayo inawasaidia kufanya data analysis. Kwa kama ukifahamu Microsoft vizuri na ukafahamu jinsi ambavyo unaweza kufanya data analysis na Microsoft Office Excel, unaweza kuajiriwa katika kampuni ambayo inahitaji watu kama nyinyi. Mbali na kuajiriwa katika makampuni, pia unaweza kujiajiri kupitia concept ya elimu ya Microsoft Office Excel. Kwa mfano, unaweza ukana sehemu za taasisi yoyote ile, ukatengeneza template ambayo inaweza kusolve au kutatua jambo fulani. Na baada ya kutengeneza template hiyo, basi unakuwa unaipeleka katika ofisi maalum au kwa watu ambao wanahitaji na template hiyo ambayo utakuwa umetengeneza wewe. Kwa hiyo kupitia hivyo unaweza kujikuta unauza template nyingi ambayo inakuwa ni moja ya ujira wako. Na katika swala la muda pia, Microsoft Office Excel inasaidia katika kuokoa muda. Kwa mfano, wewe umemaliza kufunga biashara yako, umeandika katika daftari la kawaida, tunasema manual, umeandika manual katika daftari. Kwanza kujumlisha mauzo ya leo, kutafuta matumizi ya leo, uje upate ni kipi ulichokipata kwa siku hiyo, inaweza kuchukua muda. Lakini kupitia Microsoft Excel mambo hayo yote yatafanyika ndani ya muda mchache, na utaweza kukamilisha biashara yako ama kazi yako kwa muda mwafaka. Na pia tukiangalia katika mpangilio, Microsoft Excel inakusaidia kuweza kupangilia kazi yako ionekane safi na iwe na yenye mvuto. Kwa mfano, unaweza kuwa na data ama unataka kuandaa ripoti. Sasa ili kuweza kuandaa hiyo ripoti itahitaji iwe katika mpangilio mzuri. Kupitia knowledge ya Microsoft Office Excel, basi hilo unaweza kulifanikisha. Pia katika uchambuzi wa data, Microsoft Excel hapa ndio sehemu yake husika kuu zaidi. Tunasema uchambuzi ambao unaweza kusema ama ni data analysis. Microsoft Office Excel ina uwezo wa kukusaidia kuweza kuchanganua kama unahitaji data fulani ama data fulani. Ukaspecify kwamba mimi nahitaji muda fulani, nahitaji data fulani, nahitaji data fulani. Na data fulani kuna kitu gani? Kila kitu unaweza ukachambua. Na kitu kingine hapa tunasema ni ufanisi katika kazi yako. Siku zote unapokuwa unafanya kazi yoyote ile, unahitaji kazi yako ionekane safi na yenye ufanisi zaidi. Kwa ukipitia Excel utakuwa smart katika kazi yako na utakuwa ufanisi, kile unachokifanya itakuwa ni sahihi. Kwa hivyo usichoke kufuatia video hizi uweze kupata kile ambacho tunakitaji. Tuangalie sasa ni nani ambaye ni mtumiaji wa Microsoft Office Excel, ama tunaisoma tu ili mradi hakuna watumiaji? Hapana. Kuna watumiaji ambao wanahitaji elimu ya Microsoft Office Excel. Mwalimu.
Mwalimu katika shughuli zake za kila siku anahitaji kuwa na Excel. Atahitaji Excel kwa ajili ya kurahisisha baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na mambo ya kitaaluma. Kama si kitaaluma, basi hata budget ya kifedha zote, kila kitu atahitaji Microsoft Office Excel. Mbali na hivyo, pia ni kwa mwalimu, kwa mwanafunzi, na mwanafunzi pia na yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo atavihitaji ili aweze kutumia Excel, kwa sababu Microsoft Excel ina uwezo pia wa kuchora graphs, charts na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo mwanafunzi pia anaweza kujifunza mambo hayo kupitia Microsoft Office Excel. Na pia bloggers, watu ambao wanafanya blogging, wanaweza kutumia Microsoft Excel katika kurahisisha baadhi ya mambo. Kuna wasambazaji ambao wamesomea mambo ya procurement, pia wanaweza kutumia Microsoft Office Excel. Kuna mtafuta kazi, kama unatafuta kazi, pia unaweza kutumia elimu yako ya Microsoft Office Excel kwa ajili ya kutatua baadhi ya mambo ambayo yanaweza kusaidia watu. Kwa unaweza kujipatia ujira ikakusaidia kupata kazi. Kitu kingine kwa mjasiriamali, mjasiriamali ni mpambanaji ambaye anapambana katika maisha yake ili aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo pia anaweza kutumia mjasiriamali kuweza kujua kile kinachoendelea katika ujasiriamali wake, aidha anapata hasara ama ni faida, na afanye nini ili aweze kuendelea. Pia kuna makampuni, taasisi na mambo mengine na watu wengine kadha wa kadha. Kwa hao ndio watumiaji ambao watatumia Microsoft Office Excel. Kingine tuangalie matumizi ya Microsoft Office Excel. Je, ni wapi Microsoft Office Excel inaweza kutumika? Microsoft Office Excel inaweza kutumika kwenye elimu kama tunavyoona katika kuchambua labda masuala ya wanafunzi mwenye alama nzuri na mambo mengine kadha wa kadha. Na pia kwenye biashara, unaweza kuiendesha biashara yako kupitia Microsoft Office Excel kwa kuandaa ripoti na invoice kwa ajili ya wateja wako. Na pia katika kufanya mipangilio, kuandaa budget ya kifamilia na mengine kadha wa kadha. Hii inaweza kutumika kwenye biashara pia na kwa mmiliki au wamiliki wa biashara. Mtu anayemiliki biashara yake aidha na matawi mbalimbali, kwa anaweza kana kusanya data kutoka tawi moja kwenda tawi nyingine, na vyote akaja kaviweka katika Microsoft Office Excel application ili kuweza kuchanganua ni kampuni na ni branch gani ambayo inamuingizia kipato vizuri na nyingine wapi na regaliga, kila kitu akawa anafahamu. Pia tukiangalia matumizi ya Microsoft Office Excel sio katika biashara tu wala kupanga wala elimu. Pia hata nyumbani, unaweza kusema mimi niko nyumbani tu, kwa nini nitumie Excel? Hata wewe nyumbani unaweza kutumia Excel. Miongoni mwa vitu ambao vinafanya kwamba tusijue kile kilichotumika leo kimetumika ni bei gani ni hapa. Nyumbani wewe utakuwa na matumizi yako ambayo unahitaji kuihudumia familia yako. Kwa hiyo kupitia Excel unaweza kuwa unaweka matumizi ya leo mpaka na mwezi wa kuja, na kwa mwezi umetumia pesa kiasi gani pale nyumbani kwa ajili ya familia yako. Hivyo inaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya management ya matumizi katika familia yako. Katika uchambuzi wa data ambao tunaita data analysis tushaiongelea, na pia kuna ripoti za kila siku. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia Microsoft Office Excel kwa ajili ya kuzalisha ripoti ambazo unazitaka kuzitumia kwa maendeleo ya kila siku. Na pia katika maendeleo ya kazi yako. Kwa mfano unapokuwa na kazi yako unahitaji ujue maendeleo biashara yako inaendeleaje. Kwa hiyo ukishatumia Microsoft Office Excel itakusaidia wewe kuweza kujua mwenendo wa biashara yako ama kazi yako inaendaje. Tuangalie kozi zingine ambazo tunazitoa ama zinafundishwa katika channel yetu ambazo utazipata hapa, usiweze kuchomoka. Kwanza tuna Microsoft Excel, kuna Microsoft Word, na pia tuna Microsoft Office PowerPoint, Microsoft Publisher, Microsoft Access. Kwa wale watu ambao wanafanya coding, pia tuna hapa tutatoa mafunzo ya PHP and MySQL, kuna HTML, CSS and JavaScript, kuna Java, C#, C++ pamoja na Python. Kozi zote hizi na zingine nyingi utazipata katika channel yetu. Kwa hiyo usichoke, zidi kutembelea kila siku kuweza kupata updates ambazo zinapatikana katika channel yetu. Na kwa mawasiliano tu unaweza kututafuta kwa namba zile pale ambayo ni 0763670000 ama 0656519591, na kwa barua pepe unaweza kutuma ujumbe katika email yetu ambayo ni megatechnologyteam@gmail.com.
na WhatsApp utatumia namba ile pale ambayo ni 0763670000. Pia hapa kuna huduma zingine ambazo tunazitoa, na huduma hizi ni pamoja na website design and development. Kama unahitaji website ama tovuti, unaweza kuwasiliana sisi ukaweza kukutengenezea kwa bei rahisi kabisa. Pia tunatengeneza Android apps. Kama ukihitaji Android apps pia tunaweza kutengeneza. Kuna desktop application kama unahitaji application kwa ajili ya matumizi katika kompyuta yako, pia vyote hivyo tunatengeneza. Kuna software design and development. Kwa mtu ambaye anahitaji kudesigniwa software pia na kufanyia development, pia hilo linawezekana. Na blogs design and development. Kama mtu anahitaji blog kwa ajili ya biashara yake ama kwa ajili ya kuendeshea kitu chochote kile, pia tunatengeneza. Kuna templates design and implementation. Templates design ni zile ambazo tunatengeneza kupitia Microsoft Office Excel. Tunazidesign pia tunafanya implementation ili template hiyo ifanye kazi katika uhalisia. Pia tunafanya typing. Hata kama document imebi scanned, yani document imeskaniwa na unataka uiedit, unaweza kututumia sisi tukakufanyia hiyo kazi na mengine kadha wa kadha. Kikubwa, ili uendelee kupata kuwa nasi bega kwa bega, subscribe uweze kupata updates kila wakati tunapokuwa tunaongeza video na kozi mbalimbali. Hivyo usisahau kusubscribe. Karibu tena. Endelea kufuatilia video zinazofuata uweze kujifunza zaidi. Asanteni.